Karibu tena mbele, tuelekee katika kaunti ya Kisumu ambapo kuondolewa kwa nguvu kwa mjane kutoka kwenye nyumba na ardhi yake pindi mumewe anapoaga ni kinyume na sheria ya Kenya. Sheria hiyo inawazuia ndugu za mumewe kumnyang'anya mjane urithi wake, lakini sheria siku zote hazitekelezwi na haki ni vigumu kupatikana. Bramel Bwire alizuru nyumbani kwa mjane mwenye umri wa miaka 80 ambaye ameishi kanisani kwa miaka 3 baada ya kufukuzwa nyumbani kwake Nyahera, Kisumu, baada ya mumewe kufariki, na sasa anaripoti. Esther Akelo Jakoyo, Ajuza mwenye umri wa miaka 80, aliolewa hapa miaka 51 iliyopita. Masaibu yake yalibisha hodi mwaka 2019 pindi tu alipofariki mumewe. Kwa miaka 3 iliyopita, mama wa watoto 6 amekuwa akiishi kuzimu duniani. Alifurushwa katika ardhi yake ya ekari 5 Kisumu Magharibi na amelazimishwa kutafuta hifadhi katika kanisa hili kongwe. Mimi kama mimi nakuja hapa, mimi najenga hapo nyumba 69 mwezi wa 1. Kutoka hapo mimi nakishika hapo mpaka leo. Na yule baba ya Juma alikuja hapo 75 kama yeye nakuja kujenga nyumba popande hii. Kutoka hapo sisi kunaishi vizuri. Na ule baba yake hata na mama yake. Na kama hao wazee walikufa, Juma anabaki kuja kudanganya mimi, yeye nataka samba, yeye nataka samba. Mimi hapana kula, kama mimi nafikiri na saa nyingine mimi hapana kula kitu. Hata nipate kitu kidogo mimi safari nikule. Yeye mnaenda kwa roho yangu ni huyu mtoto anafanya kitu gani? Kesi ya Akelo si ya kipekee Nyahera Kisumu Magharibi. Hapa anapofariki mumeo, unapoteza hadhi yako katika familia, unapoteza haki yako ya kumiliki ardhi. Hali inakuwa mbaya zaidi iwapo hukufanikiwa kuzaa mtoto au kuzaa wasichana tu. Kama samba ni yake, yeye anachimbia namna gani? Yeye anasema samba ni yake. Kutoka hapo mimi nataka mjenge, msaidie mimi kwa nyumba tu. Nyumba tu nitoke kwa kanisa. Watu wa kanisa wanataka kanisa yao. Wa pasta. Wanataka kwa nyumba. Mimi sina kitu ya kujengea nyumba. Hizi ni baadhi ya kesi tu ambazo zimeripotiwa katika afisi ya chifu wa Nyahera. Hata hivyo, kupitia mpango wa shirika la kiraia, wajane wanaweza kupata msaada wa kisheria bure, kuandikisha dhulma, huduma za kisheria bure na rufaa ya kesi mbalimbali. The process of land succession, it's very long. If maybe they can look at these widows and maybe find a way that they can be helped, maybe to do succession in a very simple way. Na kanisa hili kwa miaka 2 ameaita makao mama huyu wa miaka 83. Kisa chake si tofauti na visa vingi ambavyo vinaendelea kuripotiwa katika eneo bunge hili la Kisumu Magharibi. Kunahitajika mbinu madhubuti na haraka kuweza kuwasitiri akina mama ambao wanapoteza mashamba yao wakati wazee wao wanapofariki. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.